Katika jamii yoyote ambayo watu hawasemezani, wanakuwa wamefungua mlango wa kusemana. Mkisemezana mnamaliza, mkisemana mnajimaliza. Sasa ikiwa mamlaka ya mapato inafanya mambo yake bila kukutana na wafanyabiashara, na wafanyabiashara wanafanya mambo yao bila kukutana na mamlaka ya mapato, automatically kila mtu atakuwa na sei yake kwenye mambo haya. Lakini tunapokuwa na platform ambayo inamkutanisha TRA pamoja na wafanyabiashara, maana yake mnabadilishana mawazo, uzoefu, changamoto, mbinu na namna bora ya kuendelea kuimarisha utekelezaji wa jukumu la msingi la kisheria la kukusanya na kulipa kodi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwenye eneo hili kwanza, naomba niwashukuru wale wote ambao wamepewa fursa na kukubali wito wa kuja kwenye kikao. Kwa sababu ni kikao ambacho chenye lengo la kujenga na kuwapa fursa TRA kusikiliza mawazo ya wafanyabiashara na wadau wengine wote ambao wanalo jukumu hili la msingi la ulipaji wa kodi ndani ya wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Leo asubuhi nilikuwa na kikao cha kamati ya ushauri wa kodi. Kama mnaofahamu kwamba kwa mujibu wa sheria, mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ya mkoa ya ushauri wa kodi na mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya wilaya. Na pamoja na mambo mengine tumepata fursa ya kupitia changamoto, mipango, mahitaji, fursa na namna bora ya kuendelea kuwashirikisha wananchi katika kutimiza jukumu hili la msingi ambalo tumepewa kwa ajili ya nchi yetu. Ziko baadhi ya changamoto ambazo tumeziona, ziko baadhi ya fursa ambazo tumeziona, na zipo baadhi ya maoni ya watu ambao tunadhani ipo haja ya kuyaaccommodate katika namna bora ya kufanya kazi. Eneo la msingi ambalo tumelizungumza na ningependa kulirejea hapa ni kuendelea kuimarisha mahusiano mema baina ya TRA na wafanyabiashara. Hili ni jambo la msingi ambalo haliepukiki katika utendaji wa shughuli zetu. Kwa sababu sisi tunakusanya kutoka kwa watu na watu wanaleta pesa kwetu, lakini namna pekee ya kufanya sisi tuendelee kupokea na wao waendelee kutoa ni kuendelea kujenga mahusiano ambayo yanaimarisha utekelezaji wa majukumu yote haya mawili. Lakini mahusiano tunayoyataka ni mahusiano ambayo yanaimarisha ushirikiano wa kiutendaji katika kuelimishana, kushirikishana, kuhamasishana na kukumbushana wajibu huu bila kuathiri misingi ya utawala bora, lakini misingi ya ukuaji wa biashara. Jambo lingine ambalo tumeliona ni kwamba pamoja na dhamira njema ya ukusanyaji wa mapato na utoaji wa mapato, ni lazima zoezi hili lisiathiri msingi wa ustawi wa biashara. Pasije pakatokea kuwa na amri ama maamuzi ambayo nia yake ni kodi lakini yanaathiri upatikanaji wa kodi. Moja ya jukumu la msingi ambalo tunatoka tulifanye, kwanza ni kumlinda huyu anayetupa kodi. Pili, kumjenga ili astawi tuendelee kupata kodi. Na kisha atumike kama inspiration ya wengine kuingia katika flow ya kulipa nini? Kodi. Tukifanikiwa kulinda biashara zilizopo na tukaibua biashara mpya na tukahamasisha kuanzisha kwa biashara zingine, automatically wigo wa kodi utaongezeka. Lakini tukiua biashara zilizopo na tukatikisa zinazotaka kuanza, tutafuta ndoto za wale walotarajia kuja kuanzisha nini kulipa. Kwa hiyo tumezungumza kwa kina sana na tunashukuru sana mratibu wetu wa wilaya uliyemleta kwa ajili ya wilaya yetu. Amekuwa ni msaada mzuri sana wa kisheria katika namna bora tunaweza kuimarisha mipango. Na mimi nataka nichukue fursa hii kuwakumbusha mamlaka ya mapato Tanzania pamoja na wadau wetu wa kodi kwamba njia ya kwanza ya kuimarisha zoezi la ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa kodi ni kujenga mahusiano bora ambayo yanajenga biashara na hayatikisi msingi wa kuwepo kwa biashara. Jambo la pili, dhamira yetu sisi kama TRA ijulikane kabisa kwamba sio pesa tu bali ni growth ya wale wanaotoa pesa pia. Yaani tusikae mkao wa kwamba wananchi wote wanataka hela tu. Hapana, moja ya jukumu letu pia sisi kama TRA na serikali ni kuikuza biashara. Ifanyike katika utaratibu bora ambao serikali itapata lakini na mfanyabiashara pia atapata. Hili ni jambo la msingi lazima tulifanye. Jambo lingine ambalo ni la muhimu na tulifanyie kazi ni namna ya kuelimisha kabla ya kuwajibisha. Nguvu kubwa lazima meneja wangu itumike katika kuwaelimisha watu kabla ya kuwajibisha. Mimi hapa Iringa nilipofika niliwaambia wananchi, kwa kipindi nitakachokuwa hapa kiwe kirefu ama kifupi, mimi naamini tukitumia njia zifuatazo zitatusaidia kufanya maendeleo. Jambo la kwanza, kuelimisha wananchi. Jambo la pili, kuhamasisha wananchi. Jambo la tatu, kuwakumbusha wananchi. Jambo la mwisho, kuwawajibisha kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Ukielimisha, ukahamasisha, ukakumbusha, kundi la kuwajibishwa watakuwa wachache sana. Lakini tukitumia njia ya order, amri na kuwajibisha ikawa ndio njia ya kwanza ya mpango wetu, hatuwezi kufanikiwa. Tutakimbiza watu wengi, tutaharibu biashara nyingi na hatutofua dafu. Mwisho wa siku namba ya wanaotoa kodi itazidi kupungua, biashara zitazidi kuporomoka na mwisho wa siku haitokuwa tena mamlaka ya mapato.
itakuwa ni mamlaka ya kutizama wanaoanza na wanaomaliza. Haitotusaidia sana. Kwa hiyo tumekubaliana kwenye kamati yetu ya ushauri ya wilaya ambao ndio utakuwa mwelekeo wetu kwenye kamati ya ushauri ya mkoa na usimamizi tunaofanya na meneja wetu, lazima sisi tuwe ni platform ya growth ya biashara. Na tumekubaliana kimsingi habari ya kufanya maamuzi ambayo yanapelekea biashara kufungwa, wakati tuna uwezo wa kukutana na kuzungumza na kurekebisha. Sisi kwetu Iringa hatutaki vitu vya namna hiyo. Hatutaki vitu vya namna hiyo. Hatutaki kabisa vitu vya namna hiyo. Kwa sababu wafanya biashara wa Iringa ni wangapi? Tukiwaita tunashinda kukaa nao? Tunaweza kukaa nao. Tunaweza kupanga nao. Tunaweza kuelekezana nao. Tunaweza kutiana moyo nao. Tunaweza kupeana nafasi ya kutekeleza tulichowaambia bila kufrustrate biashara. Biashara hizi zinabeba uchumi wa wilaya yetu na mkoa wetu, lakini biashara hizi ni huduma kwa watu wetu. Tukizitikisa mara kwa mara, kwanza tunaathiri uchumi wetu. Lakini tukizitikisa mara kwa mara, tunawanyima huduma wananchi wanaozitegemea zile biashara. Kwa hiyo naendelea kusisitiza, sisi wafanyabiashara, sisi mamlaka ya mapato, bado njia ya mazungumzo ni njia bora zaidi ya kutatua changamoto zetu kuliko njia nyingine yoyote. Na ili mazungumzo yetu yawe na tija, ni lazima kila tunachokizungumza utekelezaji wake uendelee kutupa heshima ya kuendelea kuzungumza. Kama tutazungumza kisha utekelezaji ukawa hafifu, kikao kingine watu watatoa mawazo tena. Lakini wakiitwa, wakatoa mawazo na wakaona utekelezaji, kikao kinachokuja watakuja kwa wengi zaidi na mipango mingi zaidi na tija itaongezeka zaidi. Na hilo ndio jambo la msingi ambalo tutegemea kuliona. Sisi tunayo bahati, tumepata meneja wa mkoa, mtu mungwana sana. Huyu bwana nikiwa Dar es Salaam mkoa wilaya ya Ubungo, alikuwa ni miongoni mwa meneja walikuwa wanafanya vizuri sana kule Dar es Salaam. Na alikuwa anasifika kwa PR, mahusiano. Sasa tumepata bahati ameletwa hapa. Tumtumie vizuri, ashauriwe vizuri. Moja ya changamoto tuliyonayo, hatuwashauri vizuri watu. Akija mkuu wa wilaya, tunampelekea maneno madogo ambayo hayana tija, yale ya maana hatumpi. Matokeo yake, mipango yake na maamuzi yake yanakuwa hayana impact. Lakini tukipata kiongozi tukamshauri mambo mazuri yanayohitajika na yeye akawa msikilizaji mzuri, mabadiliko yanawezekana. Kwa mimi nimesema kwenye kikao chetu cha wilaya, na bahati mbaya mlio nayo ni kwamba asilimia kubwa tukizungumzia wilaya ya Iringa, mkoa wa Iringa kwa hapa, Iringa ndio ina sukuma sukuma, ukiondoa mambo ya Mufindi na Mafinga kule. Situmotumo na sisi. Sasa mkitutikisa kuna hela mtapata hapa. Na mimi unavyoniona niko tayari kuishi bila kufanya biashara. Nitakuwa mkuu wa wilaya wa namna gani? Unataka niwe naitwa kwenye vikao vya kilimo tu kwenye biashara nisiende? Pata. Na mimi natamani niendelee kushiriki kupanga mipango ya ukuaji wa biashara. Sio niwe mkuu wa wilaya kuita kwenye kikao cha pamba na mchele, na maparachichi. Na mimi natamani niitwe katika vikao vya kujadili ukuaji wa biashara. Sasa kama biashara hii exist, wewe kiongozi unakwenda kujadili nini? Kwa kwenye hili meneja, mimi niseme from the bottom of my heart kwamba nimefurahishwa na namna ambavyo ofisi yako imeona ipo haja na ipo hoja ya kukutana na wadau, kujadiliana, kukubaliana na kuweka namna bora ya ukusanyaji wa mapato bila kuathiri misingi ya biashara, ukuaji wa biashara na tija ya biashara katika mji wetu. Hili ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, tunao swala la ulipaji wa kodi. Swala la kulipa kodi jamani, sio swala jipya, ni swala letu sote. Sisi kwenye mishahara tunakata kodi, nyinyi kwenye malipo, kwenye mapato yenu mnakatwa kodi, wengine kule wananchi wanakatwa VAT kwenye bidhaa. Kila mmoja Tanzania anajua kwamba kodi ni wajibu wetu. Kitu pekee ambacho nakiona ni lazima tukisimamie vizuri ni namna bora ya kusimamia ulipaji kodi na utaratibu bora wa kulipa kodi. Hii ni jambo la msingi sana. Yule anayelipa lazima afuate utaratibu wa ulipaji, na yule anayesimamia awe na namna bora ya kufuatilia ulipaji. Kwa mfano, ziko cases za kufungiwa akaunti zinapigiwa kelele. Ziko cases za kufunga maduka zinapigiwa kelele. Zipo cases za makadirio zinapigiwa kelele. Cases kama hizi, hii ndio platform ya kuelimishana na kudiscourage mbinu ambazo zinaonekana zina discourage biashara. Tujiulize, je, kuna ulazima wa kufunga maduka kwa sababu ya kodi? Hatuna njia nyingine? Je, kuna ulazima wa kufunga akaunti ya mtu kwa sababu ya kodi? Je, tuna njia mbadala? Je, tuna ulazima wa kuwa na makadirio ambayo hayana uhalisia? Je, haya yote tukiyazungumza kwa uwazi yatatusaidia sana, meneja wangu, kuona ni wapi tunaweza kuboresha, wapi tunaweza kuelimisha, tukawa na common understanding, uelewa wa pamoja. Lakini jambo lingine ambalo nataka kulisema ni kwamba ni kina nani wanatusaidia kusimamia na kufuatilia operation za kodi kwenye maeneo yetu? Sometimes TRA inaweza ikawa na nia njema, wewe tajiri yetu pale ukawa na nia njema kabisa, mpango mzuri kabisa, lakini wanaokwenda kukusaidia kufanya ile kazi ni kina nani? Ni kina nani? Wana nia gani?
katika hiyo operation wanawaza nini? Unaweza uko na mpango mzuri sana hapa. Bwana, lengo letu leo tukague EFD kama zinafanya kazi. Wangapi wanazo, wangapi hawana? Wasio kuwa nazo kwa nini? Walionazo zinafanya kazi kwa kiwango gani? Hebu leo tuingieni mtaani tufanye hii kazi. Lakini ukatuma watu ukashangaa kule kuna maduka 800 yamefungwa. That was not the motive. Hilo alikuwa lengo. Lengo ilikuwa ni kujua nani anayo, nani hana, nani anayo inafanya kazi, nani hana kabisa na hajatafuta. Ambaye hana tumsaidiaje apate, mwenye nayo lazima utaratibu gani aendelee kutumia. Lakini ukikagua leo leo, ukafunga duka leo leo, hujasaidia tatizo, umetengeneza tatizo lingine kubwa zaidi. Haitusaidii. Twende kwenye makadirio. Kwenye eneo la makadirio tumekuwa tukipokea taarifa na hata leo asubuhi nimekupa taarifa zingine. Wapo wananchi wengi tu hawaridhiki na baadhi ya mambo kuhusu makadirio. Lakini tukasema ili haya makadirio yawe ya haki, tusiruhusu makadirio nje ya utaratibu uliowekwa wa ofisi. Nikakupa mfano mdogo wa mtu ambaye amekadiriwa milioni 60, alafu ndani ya muda anaambiwa basi utalipa 20. Ilikuwaje 60 ikawa 20 na tumesemaje 40 na sababu zake zilikuwa ni nini? Na je, ni msamaha wa serikali au ni msamaha wa mtu? Si unaelewa ninachokisema? Sasa hiyo ndio ambayo meneja wetu leo anataka tuwe na uelewa wa pamoja. Kwamba jamani, makadirio yakiwa makubwa, hatua za kufuata ni hizi. Kama kuna msamaha, utaratibu wa msamaha ni huu. Na kama unanyimwa msamaha, unanyimwa msamaha kwa sababu hizi. Na wao wanakuambia mbona fulani watatoa mifano yao hapa. Baadaye tunapata uelewa wa pamoja. Mwingine anakuambia bwana, mimi nilikuwa na biashara Iringa. Sasa hivi mkuu nimehama, nimepeleka biashara Arusha. Kwa nini umehamisha? Anasema mara ya kwanza waliniambia milioni 20. Juzi 100. Na sitoa wapi? Nimeamua kuondoka. Sasa tujiulize, sababu zinazopelekea makadirio kubadilika ni zipi? Haya yote ni lazima tutumie platform kuendelea kukua. Kwa hiyo meneja, mimi kwa kweli niseme leo nimefurahi. Maana tumekuwa mara nyingi watu wanatamani tukutane na TRA kipindi cha migogoro tu. Lakini leo serikali inasema wala tusubiri migogoro. TRA ni ya wananchi. Tutakutana na wananchi kabla ya mgogoro wote, tuzungumze, tupange, tukubaliane, tushauriane, tuwe na uelewa wa pamoja ambao unatusaidia kupiga hatua. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, naomba niseme na jumuiya ya wafanyabiashara mlioko hapa ndani. Sisi kama wilaya ya Iringa tumechagua wilaya yetu kuwa ni wilaya ya amani, ambao kila mmoja anaweza kufanya shughuli zake, akapata kipato chake, akaendelea na shughuli zake. Kwa msingi huo, tusingetamani itokee sababu nyingine yoyote ile iwayo kuathiri msingi wa biashara ndani ya wilaya yetu. Naomba mtumie kikao cha leo kuzungumza kwa ukaribu na mamlaka yetu ya mapato Tanzania. Muieleze mnatamani kuona nini? Kuna changamoto gani? Mnadhani mbinu gani zingetumika zingeimarisha utendaji wa TRA bila kuathiri utendaji wa biashara zenu? Tukizungumza vizuri hapa, nataka niwaambieni tutakuwa ni mkoa wa mfano ambao unafanya kazi zake bila kuathiriwa na migogoro wala migomo katika ukusanyaji wala uendeshaji wa biashara. Jambo lingine ni usia wangu kwa maafisa wa TRA niliopewa dhamana. Wewe ni afisa wa mamlaka ya mapato ya serikali. Unapopanga na unapoamua kule, tambua unafanya kwa niaba ya serikali. Wako baadhi ya maafisa ambao maneno na matendo yao hayatafsiri dhamira njema ya serikali kupitia mamlaka ya mapato Tanzania. Na kwenye hili tukiendelea nalo, meneja, litachafua mamlaka yetu. Tusikubali tamaa ya mtu mmoja ikachafua taswira ya mamlaka nzima. Yeye ana sheria ya TRA, ana ofisi ya TRA, alafu ana ofisi yake na ana matamanio yake. Tukiwaendekeza hawa wachache wakaendelea kuchafua image ya TRA, kila mmoja atakuwa anaona TRA ni tatizo, kumbe tatizo ni mtu mmoja. Na mimi nimekuwa nakupa ushirikiano wa kutosha. Wale baadhi ambao wanaonekana wana changamoto, na kuambia bwana, shughulika na huyo, fuatilia huyo, chukua hatua hii. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, hilo ndio jukumu langu hapa, kulinda utaratibu na kulinda maslahi ya wananchi yasiathiriwe na matamanio ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tuendelee kupokea taarifa. Umekwenda sehemu unaona sasa mazungumzo yako nje ya utaratibu wa kisheria, toa taarifa. Umeenda sehemu uko tayari kufuata utaratibu, lakini kuna kona zinafanyika nje ya ofisi. Meneja wako hatojua, sheria haitojua, na hela zimekwenda. Toa taarifa. Tusipofanya hivyo, ndugu zangu, hatutofikia popote. Lakini wasisitizeni, hii taasisi ni taasisi ya umma. Na hawa viongozi walioletwa hapa ni watumishi wa umma. Wenye umma ni kina nani? Muwe na ujasiri. Msio wanyonge. Na nisikia vizuri, ndugu zangu. Muwe na ujasiri, msio wanyonge. Pale mnapoona kuna taratibu zinakiukwa, itaarifuni serikali yenu. Anzeni na meneja wa mkoa. Kama unaona shida iko wilayani, nenda mkoani. Unaona mkoani kuna shida, njoo kwa mkuu wa wilaya, njoo kwa mkuu wa mkoa. Umeshindwa kabisa, yapo mawasiliano ya kamishna wa TRA, yatumie, zungumza naye. Tukienda kwa staili hiyo tutafanikiwa. Lakini jambo la mwisho, nyinyi wenyewe kama mnayo maoni
ambayo mnadhani yakitumika yatasaidia kuboresha utendaji wa TRA, yataimarisha utumishi wa watu wetu, msiache kufanya hivyo. Leo siku nzima itakuwa dedicated hapa kwa ajili ya kutoa mawazo na wale wenye changamoto binafsi kuziwasilisha, naomba ziwasilishwe. Kikao hiki kitusaidie kuzitatua changamoto hizi na hatimaye kuwa na wilaya na mkoa ambao TRA na wafanya biashara wanakwenda vizuri.